Kitu ya kwanza tukitakizi studio, yes. Inabidi kwanza ama polisi wajue mpango yao wanavyofanya. Unasikia, wame mother boy wangu. Indio story yake hapa. Jamaa anaitwa Peter, man P wa Kenyana. Kwa hiyo mimi na wachanga kwa peace. Do hivi hivi. Put your guns up like this. You know what I'm saying? Put your guns up like this. Don't be scared. Kutoka down coast, bichi chumvi, bichi dume, yani.